Kama hawa. Sasa wale ni wanaume na sisi wanaume, sio? Sasa wana wanawake na sisi tuko na wanawake, sio? Na wana vijana tuna vijana. Wana wasichana tuna wasichana. Ama sivyo? Hebu tuonane hawa watu mundu huu. Mundu huu. Wanasema wanasema ti Vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Kwa hivyo sisi tunataka muhimu ya tayari. Tumesema haturudi na wale kwa debe kama wale wezi wako pale. Wale wezi mpaka watoke waende nyumbani. Sasa hatuwezi kuchukua mbuzi wetu kupelekea fisi ya chunge. Fisi anaweza kuwa mchungaji wa mbuzi? Ataweza? Chiloba hawezi kuwa mchungaji wa kura zetu. Mpaka chiloba